Yesu. Tumsifu Yesu watazamaji wangu. Nashukuru kwa nafasi nyingine ambayo Bwana ametupa ili tukaweze kusoma maandiko. Basi kwa majina yangu kama ulivyosikia ninajulikana kama Kijana Jackson Mramba. Na siku ya leo ningependa tukajifundishe tu maandiko machache ambayo yanatoka katika kitabu kile cha Mathayo lango ile wa 7 mstari wa 17. Kuna mambo pale nataka tuongee hasa kama sisi wateule ama sisi watumishi wa Mungu tuliomjua huyu Yesu, tunafaa tuenende kwa njia gani ama tunafaa tuenende vipi katika huo ukovu. Maana si kwamba eti tumeokoka tu na tukae jinsi yetu tumeokoka. No, kuna mambo lazima tuache na kuna mambo lazima tutengeneze ili tukaweze kumpendeza huyu Mungu wetu. Hebu nisomee hapo mlango wa 7 mstari wa 17 Mathayo. Na Vivyo hivyo kila mti mwema uzaa matunda mazuri, na mti mwovu uzaa matunda mabaya. Tulia kwanza msomaji wangu. Yesu akatoa mfano hapa akasema ya kwamba kila mti mwema uzaa matunda mema na kila mti mbaya uzaa matunda mabaya. Inatufundisha nini? Mimi na wewe ni watu ambao tumemjua Yesu, tumemjua Mungu, na tunafaa tujue kati ya mema na mabaya katika uokovu. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu. Sisi tunafaa tuwe mfano kwa wale ambao bado hawajamjua Yesu. Tunafaa tuwe mfano mwema. Haleluya. Ipasa Biblia inasema ya kwamba mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya. Sijawahi ona embe chini ya mnazi mimi. Ndio. Msifu Yesu. Kwa sababu mnazi huzaa nini? Nazi. Na mwembe huzaa nini? Maembe. Msifu Yesu. Msifu Yesu. Amina. Pia ile embe kweli lezaliwa lakini likawa nini? Bovu. Msifu Yesu. Amina. Hebu twende hapo 18 usikie. Mstari wa 18. Ndio. Mti mwema. Ndio. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya. Wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kumaanisha hapa kuna kasoro. Huu mti mwema ukizaa matunda mabaya haiwezekani. Tumsifu Yesu. Hivyo sisi ni miti mema ama ni watu ambao tumemjua huyu Yesu, tunafaa tuzae matunda mema. Matunda mema ni tabia zile tunazozifanya ama yale matendo tunayoyafanya sisi kama wateule, yawe mfano kwa wale ambao wanatutazama sisi bado hawajautoa ukovu. Pati ya Yesu makofi mazuri. Mstari wa 19 pale. Na kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa na kutupwa motoni. Ndiyo. Niposa matunda yao utawatambua. Kumsifu Yesu. Kwa matunda yao utawatambua. Unaambiwa mti usiozaa matunda mema. Mti usiozaa matunda mema ni gani? Wewe umemjua Yesu, umejua mambo ya Yesu, nafaa usitende dhambi. Tumsifu Yesu. Usikae kwa wenzako ukianza kuatilia fitina. Unatia fitina, unatia chuki, unatia hasira ni kwa sababu mwenzako akataliwe. Haifai wewe kama mteule, unaambiwa wewe utakatwa na utupe wapi? Motoni wakati wa Yesu kija. Lakini unaambiwa kwa matendo yao utawafanya nini? Utawatambua. Barikiweni sana. God is good all the time. Yeah.
uwezo duni.